Welcome, members of the press. Leo tumekuja kuongelelea mambo ya transfer window. Transfer window sai, we understand imefunguliwa. Ananeta, mana mnagari. Na iko rumors ambayo nyinyi watu ya magazeti mnasambaza. Okwege, hata wewe mwenye unacheka. Mnasema ati sisi kwa chama cha mashinani. Tunataka unye. Sasa hiyo sini rumors kabisa. Tunataka unye afanye nini? Sisi tumeshapanga maneno yetu. Iko mambo kuhusiana na Ababu na Mwamba. Ababu yeye tulisikia maneno ati aliuswa na 300 million. Atoke na hiyo ni maneno kama ile yenye mulisikia ya Messi. Iko siku mtaona yeye kotini akipeleka mtu mambo. Hiyo watu walipanga tax. Sasa saa hii haijachulikana mara Ababu wako hapa. Mara kwa hapa, anatanga tanga. Tunaambia ya kuche nini? Mashinani. Iko transfer imefanywa ata ija. Kwa nereinia ya Eugene. Jubilee inanunua Eugene. Eugene wamenunua na 100 million pounds. Akuche Nairobi. Akichon. Sisi watu ya mashinani, atuna transfer yetu pesa inyetuko na ni 50 million pounds. 50 million pounds yenye itabidi tumechorea, tumegawa sana. Atujanunua saa hii nini? Masiape. Atujaanza hata kununua masiape. Atujanunua matisia. Atujanunua bloggers, watu ya kufanya kitu itrend. Atujanunua goons. Messies. Gure goons. Nime gure siria supporters. Wacha ni sawa. Atujanunua watu anyway. Acha tu nisema atujanunua watu. Sasa hiyo tuko na 50 million pounds. Lakini chukiliwa na exaggerate na kununua Eugene na Andre. Saa hii hiyo transfer ya Eugene nimedisplay Sonko. Sasa Sonko ako anakula bench. Sonko saa hii anakula bench. Ameanza kunitumia please call me. Anatumia please call me kwa mashinani. Chimosi anatumia. Anaweka, anatumia Chimosi kwa WhatsApp, lakini Chimosi ana blue tick yeye. Lakini wewe anasha. Una blue tick, Michael. Lakini tena Sonko anashangaza. Ana, juzi nimeona ameanza kufafaa tisia ya mashinani. Mara anaweka dreadlocks ya mashinani. Tunaambia yeye, ni sawa, ni karibu. Ile shida tu tuko nayo ni watu ya kusimamia mpira. That is our only problem. The playing field is not level. Watu ya FA, Football Association. Yeah. Au watu awasimami mpira. Kipchumba mwenyewe. Anaonekana huko kando wakibeba bendera ya linesman. Lakini haulizwi, sisi tunaulizwa. Kuria, huyu kuria mmoja. Anafanya doping na inajulikana. Na haulizwi. Waititu anaingia kwa kiwanja na mawe. Kichu tina agujwe kwa iti tuchiki kikiri kutinyema buge kikiri ptangus. Uwe chip tangus ila kwa sawara kine agujwe kikitewe chesinye. Lakini anayaribu tena. Shida ingine nusu ya watu ya Jubilee. Wachesaji ya Jubilee nusu ya uko nyuma ni Chinese. Hapa tu mbele ni William na Unye. Unye kwa namba 9, William hapo kwa namba 10 hapo nyuma. Huko nyuma yote ni Chinese na hii ni local football. Sasa hiyo ndio inatusumbua sana. Akukerge grotu chota mina ile ngongo. Ngo kweri nake kume iweri sipurigote ni agene te. That is our only problem. Hiyo ndio inatusumbua. Wananunua watu wenye sio halali. Ile kitu tu tunasema jana tuliona kwa television yenu. Ipsos huyu uf. Alisema atirao amekuwa msee. Tunaambia yeye anaweza retire na akuje mashinani. Ni ako karibu. Unless wewe uko na swali. Okay, Ricky. Tep sema tu swali. Kwa majina naitwa Willis Chepkulul kutoka Citizen TV. Sawa. Mheshimiwa, kuna wakimbiaji ambao walikosa nauli, walikuwa wameomba nauli kufikishwa Rwanda. Lakini tuliwaoji juzi wakatuambia walienda ofisi ya William
wakaambiwa ni kujipanga my friend. Na si ni kujipanga kweli. Wani hata hao. Kiwa mizu tawinya mibi kikubu. Ni kujipanga kweli. Ni kujipanga. Si wangejipanga na hao. Hata watafute mtu ingine. Wacha. Muna sumbua William chita na ime gili mendi. O ime ako kwe ile tinye na William. Au kire kisumbua na tinke wa. Wacha nini na wacha tu netaongelesha watu ya. Tsonga la aljibiga chamge efe. Watapele kwa huko. Paka wafikishwe rio. Mama kubugenda ptu icho asire tos. Sawa na ni asante. Fede.